Now we are going to talk about how not to be affected by people. Tunataka kuzungumza jinsi gani ambavyo watu wengine wana mawazo mabaya hawawezi wakakuadhiri. Now I'm sure that for all of us, one source of joy is from people, right? Na ikiwa watu wengi matatizo tunayo ama majeruhi tunayo mengi ni kwa sababu yametoka kwenye watu wengine. Our family members, our church members, our pastors have given us much joy. Furaha nyingi ambayo tunayo imetoka kwa watu. Kwa mfano washirika wetu wa makanisa, wachungaji wetu wametupa furaha. But it's also true that a lot of our pain came from people. Lakini pia ni ukweli kwamba uchungu tulio nao mwingi umetoka kwa watu. When people hurt us, wakati watu wanapotuumiza, when people said negative things toward us, wakati watu wanapoongea maneno kinyume kutuhusu, when people even try to attack us, wakati watu wanajaribu kutupiga vita, sometimes they just say something unpleasant to us and it can make us very unhappy. Wakati mwingine wanazungumza maneno ambayo yana uchungu kwetu sisi mpaka inatufanya tunakasirika. Now for most people, the source of unhappiness mainly come from people. Kwa hivyo unapata kwamba watu kukasirika wanakasirika manake wamekasirishwa na watu wengine. Do you agree with that? That a people can be a source of pain. Tunakubaliana na hili jambo, watu fulani wanaweza kukasirisha wengine. And then when we want to be used by God, if we are affected by people, then we cannot do much for God. Na sasa tukitaka hata kumtumikia Mungu, tunakuwa tumekosewa na watu wengine, sasa inakuwa ni vigumu kumtumikia Mungu. When we serve God, and then some people hurt us in the church, and then we are affected, we lose peace and joy. Kwa mfano katika kanisa, unaweza kuwa unamtumikia Mungu, lakini mtu fulani anakuguasa. Ina maana kwamba sasa hautaendelea kumtumikia Mungu vile ulivyokuwa ukimtumikia. Do you agree that it's very important to learn how to not to be affected by people? Je, unaweza kukubaliana na sisi kwamba ni vyema ukajifundisha jinsi usije ukaathiriwa na maneno ya watu wengine? Many people say, my husband, my wife, my church, the members in the church or even my pastor has made me unhappy. Watu wengi husema kwamba mke wangu, mchungaji wangu, mshirika mwenzangu kanisani ndiye amenifanya nikakasirika sina furaha. And then they lose strength in a Christian life. Na sasa unapata watu hao wanapoteza nguvu katika maisha yao ya Kikristo. And they complain to God. Na wanaanza kulalamikia Mungu. And they give up on people. Na sasa wanaachana na hawa watu. And then they don't want to bless people. Na sasa hawataki kubariki watu. So how can we handle that? Sasa jambo hili tunaweza kulishughulikia namna gani? For instance, for myself, kwa mfano yeye binafsi, don't think that I grew up in a situation where people are all nice to me. Maisha yake nyingi alikuwa kwenye mahali ambapo watu hawakumpenda. Actually, my reliance on God actually came from people hurting me. Yeye kuendelea kumtegemea Mungu zaidi kulijengwa kutokana na watu waliomdhihaki. And I saw that people can be a source of pain. Na aligundua kwamba kwa kweli watu wanaweza kuwa ndio chanzo cha maumivu. And I learned not to be affected by people. Na akajifundisha kwamba asije akaathirika na mambo ya watu. I learned to have joy from the Lord. Akaanza kujifundisha kuwa na furaha kutoka kwa Mungu. God is the only one who always gives us joy. Mungu ni yule yule tu peke yake ndiye anayeweza kumpa furaha. No matter how good a person is, haijalishi mtu huyu ni mtu mwema kiasi gani, they can still hurt us. Huyo mtu ijapokuwa ni mwema anaweza bado akakuadhibu. Sometimes unknowingly. Wakati mwingine pasipo yeye kujua. I use some illustration. Tumia mfano fulani. I counsel some couples. Yeye alikuwa anajaribu kuwapa mawaidha wanandoa fulani. And I encourage them to say positive things to each other. Na yeye akawahimiza wawe wakinena juu ya mwingine maneno mazuri. And I demonstrate to them what is how to talk positively. Na sasa akawafundisha jinsi ya kuongea maneno mazuri. For instance, we'll say I'm happy to have you.
Kwa mfano, neno kama umwambie kwamba nina furaha kuwa na wewe. I thank God and thank you for everything you've done for me. Nashukuru Mungu na nakushukuru wewe kwa kile ambacho umenitendea. And then we have suggestions. Na sasa unaanza ku we can say, well, I see a certain situation, can we talk about it and find a solution? Unamwambia kwamba nimeona hali fulani, je, unaweza kubali tuizungumzie ili tupate tuone kama tunaweza kupata solution. Just to find out how we can resolve a problem. Just to talk about it. Ili tutafute kujaribu mbinu tuone kama tunaweza kupata suluhu. Instead of accusing people. Badala tu ya kuwanenea maneno. Now some people talk like this. Watu wengine husema hivi. You never listen to me. Wewe haunisikilizani. You're not good to me. Wewe si mwema kwangu. You don't care about me. Haunijali. Now, it's true that they've been hurt. Ni ukweli kwa kweli wameumizwa. But when they talk like that, lakini wakisungumza hivyo, does it make communication easier? Je, hiyo inafanya mawasiliano inakuwa rahisi? Does it make communication easier? Mawasiliano yanaweza kuwa mepesi sample hiyo. Right. It doesn't make relationship better. Ina maana kwamba basi uhusiano huo hautakuwa mwema. So in many relationships, katika uhusiano mwingi, people will talk like this. Watu watasema namna hivi. You're not nice to me. Wewe si mzuri kwangu. And every person will say, you're not nice to me either. Na alafu naye pia atajibu na hata wewe si mzuri kwangu. And they start telling each other what you've done wrong. Na sasa kila mmoja anaanza kumwambia mwenzie vile alivyomtendea mabaya. And they get angrier and angrier. Na wanaendelea kukasirika na kukasirika. Does this sound familiar to you? Je, jambo hili la kawaida kwenye maisha yetu? So I suggest to people, instead of saying, you did wrong to me. Sasa mimi huwa ninawaambia watu waambie wengine, badala kusema kwamba umefanya makosa kwangu. We can say it like this. Waweza kusema hivi. I know this, we have something we have to resolve. Nimegundua kwamba kuna jambo ningependa tulizungumzie. We have to talk about how to take care of our children. Hebu tuzungumze jinsi ya kuwatunza watoto wetu. Can you tell me what you think about helping, you know, teaching the children to change? Unaweza kunisaidia na mawazo yako kwamba hao watoto tunaweza kuwatunza kwa sampuli gani? Or can we talk about our relationship that we can have better communication? Hebu basi ama umwambie, hebu naomba tuongee kuhusu ndoa yetu ili tukue na mawasiliano mazuri. I suggest to people to use questions that doesn't carry a message to hurt the other person. Yani yeye huwa anahimiza watu wapate kutumia maneno ambayo hayabebi uzito zaidi. So I told them, try to do this in front of me, the couple, to talk to each other, try to talk to resolve some problem. Basi wale wanandoa akawaambia wajaribu kuongea mbele zake jinsi unavyoweza kuongea maneno mazuri mazuri. But in every case I found that people would start talking like this. Lakini katika vipindi vingi nimegundua watu unena namna hivi. No, you cannot do it. Wewe huwezi fanya. Oh, I give up on him. Ata wewe nimechoka na wewe. He cannot understand me. Yaani wewe hata sio mtu unaweza kunielewa. Or the facial expression. Ama anaangalia basi vile uso wako umekaa. Of unbelief. Wewe ni uso wa kumaanisha kwamba wewe mtu haamini. Or of dislike of the other person. Ama ni uso wa kusema kwamba huyu mtu simpendi. Let me ask you, when you talk with your family members, hebu nikuulize unapozungumza na mtu wako wa familia, do you come across expression like this? Je, unakuja unasikia naongea mambo kama haya? I don't want to talk to you. Yaani unamuongelesha ukimwangalia hivi na kujibu ameangalia kana na kwamba sitaki kuongelesha. Or they turn the face away from you. Wanaangalia kando kutoka kwako. Or you did wrong. Ama nakwambia wewe umenifanyia makosa. Do you find this very common? Mambo haya yanafanyika hapa kwenye mji wa Kongo. Do you find it very common that people talk negatively? Jamani, tunawasiliana kweli? Yes. So this is basically the law. Hiyo inamaanisha kwamba hiyo ni sheria. You know, the law affects our whole life. Unajua sheria inaathiri maisha yote. We demand something good from other people. Tunahitaji mambo mazuri kutoka kwa watu. And we command them to do something. Na tunawashurutisha kufanya mambo hayo. And then we criticize them for doing something wrong. Na sasa tunaanza kuambia kwa sababu wametenda mambo mengine mabaya. So then we make relationship difficult. Mambo hayo yanafanya uhusiano unakuwa na ugumu. Now, but today now, first I want to talk about how not to be affected by people like that. Kwa hivyo sasa nataka kuzungumza jinsi ambavyo watu kama hawa unaokumbana nao hawataathiri maisha.
maisha yako. Let me ask you, do you know someone around you that always talk negatively? Je, ushawahi kuwa na mtu ama ni mtu unamjua mtu yote ambaye ako karibu na wewe, yeye kazi yake ni kuongea tu maneno kinyume juu ya watu wengine? Ndio. Yes, many, right? Awili kabisa. What do you say? Many. Because people basically are critical. Kwa sababu kwa kweli watu wamelelewa katika sampuli hiyo. People basically want to demand something from you. Yani watu wanataka vitu kutoka kwako. And then when we cannot do it, na kama hauwezi kuwafanyia, they'll be unhappy. Watakasirishwa. The Bible says Romans 3:23, you can write this down. Biblia inasema katika Warumi sura ya 3 mstari wa 12:3, uandike chini. Warumi sura ya 3 mstari wa 12:3. For all have sinned and fall short of the glory of God. Wote wamekwisha kutenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. That's why people like to criticize. Ndio maana watu wanapenda basi and complain. Wanapenda kulalamika zaidi. Let me ask you this question. Hebu nikuulize swali hili. The people who complain and criticize. Wale watu ambao wanapenda kulalamika zaidi. Do they change easily? Hao watu ni rahisi kubadilika? Do they change easily? Yaani hao watu wanapenda kulalamika. Jambo ni nzuri wanalalamika, ni baya wanalalamika. Watu kama hao ni rahisi kuwabadilisha? No. Very hard, right? Ni wagumu, sio? Ndio. But very often we want them to change. We expect them to change. And ijapokuwa tunatarajia wabadilike, and they don't change, na hawabadiliki, and then we are very unhappy. Na sasa pia sisi tunakasirika. They say, my spouse always treats me like this. Anasema kwamba mume wangu ama mke wangu naye amenifanyia hivi. It's painful. Ni jambo la uchungu. So the question is, how can we overcome that? Swali ni je, tunaweza kushinda vipi mambo haya? If I use this to represent a person who is negative. Anatumia hiyo chupa iwe mfano wa mtu ambaye anapenda kuongea kinyume cha watu. What is inside him? Let me ask you, what is inside him? This passage, let me read to you, Luke 6:45. Katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 14:5. A good man out of the good treasure of his heart brings forth good, and an evil man out of the evil treasure of his heart brings forth evil. For out of the abundance of the heart his mouth speaks. Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 14:5 inasema kwamba mtu mwema katika utajiri wake yeye huleta mema, na mtu mbaya katika utajiri wake yeye huleta uovu. Kwa ndani ya wingi wake moyo wake na kinywa chake unena uovu. So a good man out of the good treasure in his heart will bring out good words. Kwa hivyo mtu mwema ambaye ndani ya moyo wake kuna mambo mazuri, yeye hutoa nje mambo mazuri. Have you seen really good Christians that are nice to people? Je, mshawahi ona wa Kristo ambao ni wema kabisa, ni wazuri kwa watu wengine? Have you met Christians like that? Mshakutana na wa Kristo kama hao? Why are they so good? Mbona wao ni wazuri? Because inside them they have God, they have the goodness of God, right? Kwa sababu ndani mwao wamejazwa na wema wa Mungu. And then the evil man of the evil treasure of his heart will bring forth evil. Na sasa mtu ambaye ndani mwake amejaza uovu atatoa pia uovu. Because in the heart of an evil person, kwa sababu ndani ya moyo wa mtu mbaya, he has a lot of anger, frustration, akona hasira nyingi, akona machokozi mengi, dislike for people, yeye hapendi watu, stubbornness, yeye ni wa kusumbua, sinfulness, yeye ni mtu na dhambi. So out of his mouth he always criticize. Kwa hivyo huyu mtu atakuwa ni mtu wa kuleta vikwazo kila wakati. He always say negative words. Yaani wao watazungumza maneno kinyume kila wakati. And then when we expect good things to come from their mouths. Na sasa unapotarajia maneno mazuri yatoke kwenye vinywa vyao, will be disappointed, right? Maneno ambayo yatatoka yatakuwa maneno ya kukasirisha. Let me ask you, have you seen a person grow up from childhood onto adulthood? Have you seen a child grow up from childhood to adulthood? Je, wewe umeshawahi ona mtoto analelewa kutoka kwenye utoto mpaka anakuwa mtu mkomavu? Have you noticed, unless they're changed by Jesus, umeshawahi kundua kama hawawezi kubadilishwa na Kristo Yesu? If not, how they were when they were young,
they will still be like that when they grow up. Huyu mtu kama hawezi kubadilishwa na Kristo Yesu inamaanisha kwamba mambo aliyokuwa akifanya utotoni ataendelea kuifanya wakati ambapo amekuwa mtu mzima. Have you noticed that? Umegundua hilo? Because he has grown up with a bad, you know, environment, people are not nice to him. Kwa sababu yeye amelelewa mahali ambapo watu wanaomzingira sio watu wema. He gets angry easily. Anakuwa mtu wa kukasirika haraka. He wants to get good things from people. Anataka kupokea vitu vizuri kutoka kwa watu. He complains to people. Anakuwa mtu wa kulalamika. So the more he sees people, sasa wakati anapoona watu, the more he'll frustrated. Ndivyo ambavyo anaendelea kukasirika. So from his mouth is always negative words. So kutoka kwenye kinywa chake maneno yanayotoka ni maneno machungu ya uovu. Let me ask you this question. Hebu nikakuulize swali hili. Can you expect any good thing from a person like that if he doesn't change? It's not changed by Jesus. Je, unaweza kutarajia kupata maneno mazuri kutoka kwa mtu mbaya? Can you expect good things from his life? Unaweza kupata maneno mazuri kutoka kwa mtu mbaya? Right. Unless he's changed by Jesus, right? Yaani mtu anayeweza kumbadilisha ni Kristo Yesu pekee yake. So the first key is not to be affected by people. Kwa hivyo ufunguo ama jambo la msingi ni kwamba usiwe mtu ambaye unaathirika na maneno ya watu. Okay, Psalm 118 verse 6. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 118 verse 6. Zaburi 118 verse 6. Mstari wa 6. 118 mstari wa 6. There says, "The Lord is with me, I will not be afraid. What can people do to me?" Inasema kwamba Mungu ako na mimi, sitaogopa. Watu wanaweza kunitendea maneno gani? Now, here it says that God is for me, God helps me, I will not be afraid of anything, anyone. Inasema kwamba Mungu ako na mimi, kwa hivyo sitamuogopa yoyote, na siogopa jambo lolote. And what can people do to me? Na je, watu nao watanitendea nini kama ninaye Mungu? Now, this is also found in Romans chapter 8 verse 31. Na pia hii inapatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Similar idea. If God is for us, who can be against us? Kama Mungu ako upande wetu, ni nani anaweza kuwa kinyume na sisi? If God helps me, who can be against us? Kama Mungu atanisaidia, ni nani ambaye atakuwa kinyume na mimi? Let me ask you, who is more powerful, God or people? Hebu nikuulize, ni nani aliye na nguvu? Ni Mungu ama wanadamu? Right. We all believe God is more powerful. Kwa hiyo tunaamini wote kwamba Mungu ni wa nguvu. But in our hearts, we always say, these bad people, they are hurting me. Oh, it's so painful, so difficult. Lakini sisi katika mioyo yetu tunasema kwamba watu hawa wanatuchokoza, wanatukasirisha. And we have a tendency to say, these people are more powerful than God. Na sasa tumekuwa na mazoea kusema kwamba watu hawa wana nguvu kushinda Mungu. So that is a lie. Huo ni uongo. So the first thing we need to discern, kitu ambacho lazima tuweze kupambanua. If you know someone, kama wamjua mtu yeyote, you look at his life, unaangalia maisha yake, you found that he has a lot of sins, alafu unaona kwamba mtu huyu ana dhambi nyingi, you understand this person is controlled by Satan, unaamini ujue kwamba mtu huyu anaongozwa na shetani, and it's hard for him to change, na yeye huyu mtu ni mgumu kubadilika. If I expect him to change, I'll be disappointed. Kama nitatafuta kwamba abadilike, mimi nitakasirishwa tu. And the important thing is, they cannot destroy God's plan in my life. Na sasa ujue kwamba huyu anaenda kusema kwamba huyu mtu japo kwa ni mbaya hawezi akaribu mpango mzuri wa Mungu ndani ya maisha yako. Let me ask you this. Hebu nikuulize. Can bad people destroy God's plan in your life? Je, watu wabaya wanaweza wakaribu mpango wa Mungu ndani ya maisha yako? They cannot. Hawawezi. But very often we feel angry. Lakini sisi tunahisi tumekasirika. And say, he should not treat me like that. Na sasa hiyo yani hilo jambo halifai kuwa hivyo. What will happen when we are angry? Ni nini kitakachofanyika kama tumekasirika? When we are angry, then we are affected by them. Kama tumekasirika ina maana kwamba tumeathiriwa na hao watu. Then we lose the joy, tutapoteza furaha, and lose strength, na tutapoteza nguvu. And God's plan will not come true. Na mpango wa Mungu hautakuja utimilike.
Let me tell you, I have grown up in my whole process, I have faced many negative words from people. Yeye katika maisha yake mengi, amekumbana na maneno mengi ambayo ni kinyume kumhusu yeye. Let me share that one experience that really changed me greatly. Wacha basi niwaambie mfano mmoja ambao ulimfanya akabadilika zaidi. After I experienced the Holy Spirit, I called up someone to share with this person about my change. Yeye alipohisi ndo alipopokea Roho Mtakatifu akamwita mtu mmoja hivi aliyamueleze vile alivyobadilika. But this person did not accept the work of the Holy Spirit, the infilling of the Holy Spirit. Lakini huyu mtu hakubaliana na yeye mambo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. And she was very angry. Na huyu mtu alikasirika. And she yelled at me. Na yeye alimpigia kelele. And then after the phone call, na baada ya simu, when I tried to pray, alipojaribu kuomba, I found that I lost my joy. Aliona kwamba amepoteza furaha yake. And then the voice of the Holy Spirit came to me. Na sauti ya Roho Mtakatifu ikamjia. I have to handle it. Ni lazima shughulikie jambo hilo. But I didn't do anything wrong. Lakini yeye hakufanya jambo baya. What can I do? Tafanya nini sasa? And the Holy Spirit gave me the wisdom. Na Roho Mtakatifu akampa hekima. I called her up and said, akamuita akamwambia, if I made you unhappy, please forgive me. Kama nimekukasirisha naomba unisamehe. I did not say I did wrong. Hakusema kwamba najua nimekukasirisha. I was just sharing the work of the Holy Spirit. Kwa sababu yeye alikuwa anashiriki kazi ya Roho Mtakatifu. But I said, if I made you unhappy, I'm sorry. Akamwambia kama nimekukasirisha naomba msamaha. But she was still angry. Lakini huyu mtu alikuwa bado amekasirika. After I hang up the phone, alipomaliza kupiga simu, I said, well, it is her problem. Akasema, "Ai basi wacha hilo nalikawa tatizo lake." She was still angry. Ndio alikuwa bado amekasirika. I don't have to be affected by her. Lakini mimi sitaki basi kuadhirika na mambo yake. I let go of the burdens. Na sitaki kubeba ule mzigo wake. And I praise the Lord. Na ninashukuru Mungu. And the joy of the Lord came back to me. Na furaha ya Bwana ikamrudia. And God spoke to me. Na Mungu akamnenea. From now on, kuanzia leo na hata sasa, whenever anyone hurts you, kama mtu yeyote atakuchokoza, you handle it. Shukulikia. But you don't have to be to continue to be affected by the person. Lakini usiendelee kuadhiriwa na yule mtu. So you can keep the joy of the Lord. Ili kwamba uweke ile furaha ya Bwana. So from now on, I work very actively not to be affected by people. Kuanzia hiyo siku akaanza kujua kwamba hawezi hataki kuadhiriwa na maneno ya watu wengine. There have been many times people falsely accuse me. Kuna vipindi vingi ambavyo watu wamenenea maneno ya uongo. Now I try to explain. Na ninajaribu kueleza. But some people just won't take the explanation. Lakini watu wengi hawakutaka kusikia maelezo yao. Some people continue to attack. Watu wengine wakaanza kumfuatilia. And I will say, God, everything is in your hand. Na anasema kwamba Mungu kila jambo liko kwenye mikono yako. And you can protect me. Na unaweza ukani. And I don't have to take it. Na sitaki kuchukua mambo ya watu. And I continue to stay in joy. Nitaendelea kuishi katika furaha. Let me tell you, wacha nikwambie, the fact that I can stay in joy, yeah, kwamba kwa sababu anaweza kudumu katika furaha, is not because all the people around me are good. Sio kwamba watu wanaomzunguka wote ni wazuri. It's because I decided not to be affected by people. Ni kwa sababu yeye alikwisha kuamua kwamba hatawahi kasirishwa na mtu yeyote. The point is, how can we not be affected by people? Kwa hivyo swali ni je, tunaweza kufanya vipi ili kwamba tusiadhirike na maneno ya watu? The key is, sasa jambo la msingi ni hili. Say it after me. Nataka ubie mambo haya nyuma yangu. Don't eat garbage. Usikule takataka, sema hivyo. Say it. When these people talk negatively, huyu mtu anapoongea maneno kinyume kukuhusu, what they say actually is destructive. Yale maneno wanayoongea ni maneno ya kuharibu. They are the fiery darts of Satan. Yani hao ni wale maejenti wa shetani. They are garbage. Wao ndio takataka. Do I have to take it seriously? Je, nitachukulia mambo yao kwa uzito? When they say you are foolish, wakisema kwamba wewe ni mjinga, do I become foolish? Je, sasa unafanyika kuwa mjinga manaka imesema wewe ni mjinga? If they say I don't like you, wakisema kwamba sikupendi, does it mean other people won't like me? Je, inamaanisha kwamba watu wengine nao hawakupendi? Hapana. Does the words have authority? Does the words have authority? Ya kwamba maneno yana mamlaka. Do the words have authority? Yeah. When they say you're foolish, does that have authority?
Wakati huyu mtu anapokuita kwamba wewe ni mjinga, je, yale maneno ambayo ameyasema yana uwezo juu ya maisha yako? No. So those words have no authority. Kwa hivyo maneno yao hayana uwezo juu ya maisha yako. Do I have to take that garbage? Kwa hivyo wewe usikule hiyo takataka. At the same time, I take the good things from God and from people. Na katika hiyo hali anachukua maneno mazuri kutoka kwa Mungu na kwa watu wengine wazuri. When God says I love you, Mungu anaposema nakupenda, and you are precious, na wewe ni wa thamani, I will take it totally. Nitaishukua hiyo kwa nguvu zangu zote. God loves me and I'm special. Mungu ananipenda na mimi ni wa kipekee. God will help me. Na Mungu atanisaidia. I will take it. Mimi nitachukua hiyo. And when people encourage me, na watu wanaonihimiza, I will take it. Nitaikamata. And when Ariel came to cook for us in the kitchen in where we stay, na hata Ariel alipokuja kutupikia kule ambako tunaishi, I receive it and I thank her. Tunampokea tunamshukuru. And I thank you for that. Na tunakushukuru sana Ariel. So I take the good thing from her. Kwa hivyo tunachukua mambo mazuri yanayotoka kwake. So when people talk positively, I will take it. Watu wanapoongea maneno mazuri, hayo maneno ndiyo unayakamata. When people talk negatively, watu wanaongea maneno mabaya, do I have to take it? Je, nafaa niyakamate? No. But many people take it. Lakini watu wengi wao wanayakamata. Is it true? Ni ukweli? Is it true? Yes. When people yell at you, wakati mtu anapokupigia kelele, what will happen to you? Nini itafanyika na wewe? You say, oh, I'm so sad. Unaanza kulialia, oh, amenipigia kelele, nimekasirishwa. Oh, I'm angry. Oh, nimekasirika. Oh, it's unfair. Huyo mtu si mzuri. Because we talk it. Kwa sababu tumeichukua. And then we are affected by them. Na sasa tunaadhirika na hayo maneno. So the key thing is how not to eat garbage. Basi jambo la msingi ambalo nafaa ujifundishe ni jinsi gani hautakula takataka. How only to take good things. Ya kwamba ujifundishe kuchukua maneno mazuri peke yake. And give good things to people. Na pia nao ukapeane maneno mazuri kwa watu. The key to it is, kwa hivyo msingi ni discern people. Ni lazima uwe mtu wa kuangalia mtu na unampambanua ujue mtu anakaa sampuli gani. When this person talks to me, je, huyu mtu anaweza niongelesha? If he talks very negatively, na akiongea ataongea kinyume, I would discern what kind of person he is. Basi lazima uangalie huyu mtu mwe kwenye mzani umpime ujue ni mtu sampuli gani. If he continues to talk negatively, kama ataendelea kuongea mambo ya kinyume, I discern there is something wrong with this person. Nitajua huyu mtu ana matatizo fulani. And I would tell myself, nitajiambia, I don't have to take it. Mimi sitaki kuchukua maneno yake ya kinyume. Is it very simple? Je, ni rahisi? Then I won't be affected by them. Then I won't be affected by them. Na sasa ukifanya hivyo hautaathirika na maneno yao. But why do so many people fail in this? Lakini tatizo ni gani manake watu wengi wanashindwa kwenye jambo hili? Why do so many people fail to not to eat garbage? Mbona watu wengi wanashindwa mpaka wanakula takataka? Because we think it's unfair. We think it's unfair. Kwa sababu tunafikiria kwamba sio vyema. And we cannot accept that this person will hurt me. Na kwamba tunasema kwamba huyu mtu unamkubali anakudhuru. In our mind we cannot accept that reasoning of the person. Na sasa katika mawazo yetu tunashindwa kuanza kufikiria kuhusu huyu mtu. And we keep arguing with the person. Na sasa tunaanza kupingana na huyu mtu badala ya kunyamazia tu. And also we take their words seriously. Alafu maneno wanayoiongea tunaikamata kwa nguvu. And so we are hurt. Na sasa tunakuwa tume. But if we discern one thing. Lakini kama utaweza kupambanua kitu kimoja. All have sinned. Ya kwamba wote wametenda dhambi. So when I see a sinful person, kwa hivyo ninapoona mtu ambaye ni mtenda dhambi, I'm not surprised. Mimi sitashangazwa na yeye. I just would not take it. Ya kwamba mimi sitachukua maneno anayosema. But at the same time I have compassion on him. Lakini katika hiyo hali nitamuonyesha upendo. I choose to have compassion on him and bless him. Nimechagua kumuonyesha upendo na kumbariki. Because he has been hurt by many people and so he hurts me. Kwa sababu yeye amechokozwa na watu wengi ndio maana amekuja kunichokoza. So I choose to forgive him and bless him. Kwa hivyo nitachagua kumsamehe na kumbariki. Now the concept is very simple. Aha, fundisho hapa ni rahisi sana. Don't take garbage. Usichukue taka. And don't give garbage. Na wewe pia usipeane taka. Always good
give good words. Kila wakati wewe peana maneno mazuri. The problem is many people are not willing. Lakini shida ni kwamba watu wengi hawako tayari. Because he mistreated me. Kwa sababu huyu mtu alinitunza vibaya. I want to hate him. Nataka nimchukie. I want to do something back. Nataka nifanye kitu kibaya pia kwake. Then we are following a sinful nature. Hapo sasa tunafuata hali yetu ya dhambi. And we don't believe that God can bless us. Na kwa kweli tunaamini kwamba Mungu anaweza kutubariki. Okay, let us look at these passages about, for instance, Joseph being hurt by his brothers. Kwa mfano tunachukua hili fundisho huu mstari ambao Yusufu anaadhiriwa na anauzwa na mandugu zake. Genesis chapter 50 verse 20. Katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 15 mstari wa 12. He said to his brothers after when he saw them again, aliwaambia mandugu zake alipowaona tena. And he said, you intended to harm me, but God intended for good to accomplish what is now being done, the saving of many lives. Mungu alipoona mandugu zake wakija akawaambia, mlikusudia kunitenda mabaya, lakini kusudi la Mungu lilikuwa jema ili kwamba mpango wake ukatimilike kwa ajili ya kuokoa watu. Now, let me ask you. Hebu niwaulize. If you were sold by your family members to be a slave, je, kama utauzwa na wandugu zako na dada zako ili ukaende ukawe mfungwa ama mtumwa, what is your natural reaction? Wewe katika maisha yako ya kawaida ama katika mawazo yako utafanya nini? The natural reaction will have hatred. Ina katika mawazo yako wewe kama mtu wa asilia moja na mimi utachukia wale wa jamaa zako. Anger toward the people. Na sasa ukiwaona hasira inakupanda. And we might even complain to God. Na sasa unaweza hata kwanza kulalamika kwa Mungu. But Joseph was very special. Lakini Yusuf yeye hakulalamika, alikuwa mtu special. I'm sure Joseph had to handle it himself too. Najua Yusuf angeweza kushughulikia jambo hilo kibinafsi. Joseph could not take it immediately when his brothers sold him. Yani wakati jamaa zake walipomuuza, Yusufu aliona jambo hili kuwa ngumu. But he continued to trust in God. Lakini yeye aliendelea kumwamini Mungu. And so God spoke to him to let go of the things. Na sasa Mungu akamwambia awachane na vitu vingine vile. God will tell him that I have a wonderful plan in your life. Mungu akamwambia kwamba ninao mpango mwema kwenye maisha yako. In Genesis 39 verse 2. Katika kitabu cha Mwanzo sura Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 2. When Joseph was sold to a person in Egypt, wakati Yusufu alipouzwa kwa mtu fulani kule Misri, the Lord was with Joseph so that he prospered. Mungu alikuwa na Yusufu na Yusufu akaendelea kupanuka. So Joseph was sold by his brothers. Kwa hivyo Yusufu aliuzwa na ndugu zake. It's normal for him to be angry. Ni lazima yeye kama binadamu wa kawaida akasirike. But he had a good relationship with God. Lakini alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. And God spoke to him. Na Mungu akamnenea. And then he was willing to give let go. Na sasa yeye akawa tayari kutoa kwenye moyo wake ile hasira. And he continued praying to God. Na akaendelea kumuomba Mungu. So the Lord was with him. Kwa hivyo Mungu alikuwa na yeye. So he had a strong presence of God. Akakuwa na uwepo mwingi wa Mungu. And so everything he did prospered. Na kila kitu ambacho Yusufu alifanya kiliendelea zaidi. So in the Bible we see this good example. Katika Biblia tunaona mifano hii mizuri. Can you imagine if you were Joseph? Hebu fikiria, nataka uvae kiatu cha Yusufu. Sasa wewe ndiye Yusufu. Would you be able to have strength when you are being a slave? Ungelikuwa na nguvu kweli na umeuzwa kwenye nchi umekuwa kwenda mtumwa? And the person we saw was Paul in the New Testament. Basi mtu mwingine ambaye tunamuona katika agano jipya ni Paulo. He was persecuted, he was whipped by the people, he was persecuted by the Jews. Paulo alidhihakiwa na Wayahudi pia akachapwa mijeledi. He was stoned. Alipigwa mpaka mawe. But he did not complain. Lakini yeye hakulalamika.
And also David in the Old Testament, kwa pia Daudi katika agano la kale, when he was chased by Saul, yeye alipofukuzwa na Sauli, he continued trusting the Lord. Aliendelea kumwamini Bwana. And that's why he had this spiritual strength. Na ndio sababu yeye akawa na hizi nguvu za kiroho. The point is, how can we do it? Kwa hivyo swali ni je, tunaweza kufanya namna gani? Okay, here I will tell you the way how to do it. Hapa sasa nataka nikupe njia jinsi unaweza kufanya. First, ya kwanza, my life is very important. Maisha yangu ni ya muhimu. Never believe. Everyone's life is important. Tuamini kwamba kila mmoja maisha yake ni ya muhimu. God loves me. Na Mungu ananipenda. He has a wonderful plan in my life. Anao mpango mwema kwenye maisha yangu. No one can destroy the plan. Hakuna yule anayeweza kuharibu mpango huo. And I discern the people who always talk negatively. Na sasa mimi nitaweza kuchunguza nijue watu ambao wanaweza kuongea maneno kinyume. When this person talks negatively, wakati huyu mtu anaongea maneno kinyume, it came from his sinful nature. Mambo haya yametoka katika uasilia wake, hali yake ya kawaida. When he gets angry with me, anaponikasirikia, this is from his sinful nature. Yaani haya mambo yametoka, I don't have to take it. Yametoka kwa mambo yake ya dhambi. Now, many times when people attack us, wakati mwingi watu wanapoongea hivyo, what happened is, we will fall and say, oh, I'm so sad, I'm so unhappy, I'm so angry. Mtu basi anapozungumziwa maneno haya anasema kwamba mimi nimekasirishwa mpaka nimeanguka chini siwezi hata kuinuka. But instead we can learn to say, lakini nafaa tujifundishe kusema hivi, my life is precious. Maisha yangu ni ya thamani. If I keep the joy of the Lord, kama nitaweka furaha ya Bwana, I will have victory. Na nitakuwa na ushindi. I will have strength. Nitakuwa na nguvu. And God can use me greatly. Na Mungu atanitumia vikubwa zaidi. So the motivation has to come from God. Kwa hiyo kuchochewa ni lazima kutoke kwa Mungu. And God's wonderful plan in my life. Na mpango Mungu ana mpango mzuri maishani mwangu. So instead of taking negatively and falling, basi badala ya kuchukua maneno ile ya kinyume na mpaka uanguke, I will do this. Nitafanya hivi. It doesn't matter. Haijalishi wanayozungumza. It won't hurt me. Hayo wanayozungumza hayataniathiri. Because God will protect me. Kwa sababu najua ninaye Mungu atanitunza. His word won't be able to destroy God's plan. Hakuna yeyote atakayeharibu mpango wa Mungu maishani mwangu. Now, in Chinese 4:4, there is one way, one expression like this. Basi kwenye zile vita za kichainisi kuna vitu kama hivi nataka kufanya. You can use a little weight to move away a heavy weight. Unaweza kutumia nguvu nyingi ili kusongesha vitu vizito zaidi. When someone trying to beat you, mtu anapojaribu kuchapa, and you can do this, use your hand. You try to hit me. Hit me. Muangalie sasa muone. And then you hit me, not my hand. You hit me. Go. Aha. Okay. Go. Now, because he might be very strong. Kwa sababu labda huyo mtu anaweza kuwa na nguvu zaidi. I'm just using a little strength. Anatumia tu nguvu nyingi. And move it out. Na kutoa. That means I discern this person as problem. Inamaanisha kwamba umeangalia ukijua mtu huyu ana matatizo. When he talks negatively to me, anapoongea maneno kinyume kunihusu. The words are very powerful. Maneno hayo ni ya nguvu zaidi. Yes, I don't like you. Ni maneno ambayo yanakutemesha uyapende. But I'm taking it very lightly. Lakini unayachukua kiurahisi kiwepesi. It doesn't matter. Haijalishi hata kiongea. God loves me. Mimi Mungu ananipenda. Just move it away. Kwa hivyo wewe utasonga kando tu. The words that he spoke just stay in the air for less than a second. Maneno ambayo ameyazungumza yatakuwa tu hapo angani kwa muda mchache tu. I don't have to think about what he said. Usianze kufikiria amekuwa akizungumza namna gani. Very often people will remember what people said to them and think about it over and over again. Ijapokuwa watu watakumbuka maneno ambayo watu wamewanenea kuyafikiria zaidi. But we can say, this is not real, this is not true. Wewe unasema maneno haya si ya ukweli, manake haijajiandika kwa mgongo wako. God is almighty. Mungu ni mkuu. This word has no authority. Maneno haya hayana mamlaka. I don't have to take it and think about it over and over again. Sitaki kuchukua hayo maneno ni yawe kwenye kinywa changu nikaanze kuyafikiria kila wakati. Now when the angel Gabriel spoke to Mary, wakati malaika Gabriel alipomnenea Mariam,
Mary thought about the words of Gabriel over and over again. Mariamu alianza kutafakari juu ya maneno ya Gabrieli. So the good words of the Lord we can think about. Kwa hivyo maneno mazuri ya Mungu hebu tukaendelee kuyatafakari kila wakati. But the words of Satan and of sinful people we don't have to. Lakini maneno ya ibilisi na ya watu wabaya tuache kuyafikiria. We can let go. Tunayaachilia inaenda. And how can we resolve that in our hearts? Tunaweza kukamilisha maneno haya yote katika mioyo yetu. We can say a few things. We can say God loves me. Unaweza kusema Mungu ananipenda. He cannot really hurt me. Na Mungu hawezi akaniadhiri. When I seek the kingdom of God, God will bless me. Ninapotafuta ufalme wa Mungu, Mungu anibariki. No one can take away God's wonderful plan. Hakuna anayeweza kuondoa mpango mzuri wa Mungu ndani ya maisha yangu. If I'm not affected by him, I can have joy. Kwa hivyo mimi nitakuwa na furaha kwa sababu Mungu ni naye. And God is happy when I trust in him. Na Mungu ana furaha ninapomwamini. Does this sound simple? Je, inaonekana kuwa rahisi? Mtu yakwamba mtu anapoongea maneno kwako wewe unayaachilia tu inaenda. It's simple. Ni rahisi. Don't eat garbage. Ni rahisi tu hivi ya kwamba eat the good things. Usikule nini? Takataka. And na ukule maneno mazuri. And always say good things. Na kila wakati pia wewe ongea maneno mazuri. The problem is, lakini shida ni we are not willing. Sisi hatuko tayari. Because we want to revenge. Kwa sababu tunataka kulipiza kisasi. That's our sinful nature. Yaani hiyo ni hali yetu ya dhambi. When people mistreat us, wakati watu hawatutunzi vyema, we want to revenge. Tunataka tuwalipe kisasi. We want to do something back. Tunataka pia tuwafanyie uovu. We want to continue to stay unhappy. Tunataka tu kuendelea kuishi katika kukasirika. As this morning I said, asubuhi ya leo nimesema, it's the strong will child inside of that is not willing. Ya kwamba kuna msimamo ambao mtu ameujenga ndani mwake ambaye hayuko tayari. But why am I willing? Lakini mbona basi niko tayari? Because I treasure God's love. Kwa sababu ninadhamini upendo wa Mungu. I treasure God's plan in my life. Ninadhamini mpango mzuri wa Mungu maisha yangu. I don't want anyone to take away any good thing from me. Na sitaki mtu yeyote akachukue kitu kizuri ndani ya maisha yangu. Okay, now we can use the 5-step to victory. This morning we talk about that. 5 steps to victory. Sasa asubuhi tumezungumza kuhusu hatua tano za ushindi. Tunaweza zirudia tena. Remember the 5 steps to victory first. Unakumbuka hatua tano za ushindi ya kwanza? Aware. Ujue. I'm aware someone is hurting me and I'm being hurt. Najua kwamba mtu ananichokoza na naendelea kukasirishwa. Or I'm aware I'm unhappy. Ama ujue kwamba mimi sina furaha. Second. Ya pili, if I'm affected by him, it's destructive. Kama basi nitaadhirika na huyo mtu ina maana kwamba itanidhuru. Number 3, the Bible. Ya tatu, Biblia. So the Bible says, if God is for me, no one can be against me. Kwa sababu Biblia inasema Mungu akiwa upande wangu ni nani atakayekuwa kinyume na mimi? And I want to repay wickedness with goodness. Na ninataka kulipisha uovu na uzuri. And number 4, ya nne, pray to ask God to forgive us. Omba kumwomba Mungu akusamehe. And pray for strength. Na uombe kwa nguvu. Number 5, ya tano, I choose to obey. Nimechagua kutii. I choose to say God loves me. Nimechagua kusema Mungu anipende. I rejoice in the Lord. Na ninaweza kufurahia katika Bwana. What he says is not true. Kile ambacho amekisema si. I don't have to be affected. Mimi sitaki kuadhiriwa na watu. Now, let me say it's quite simple. Nataka kusema kwamba ni rahisi. The point is, are you willing? Lakini swali ni je, uko tayari kufanya? It takes a lot of practice. Inachukua vipindi vingi vya mazoezi. Does anyone have a question about your situation? And then you can ask me, I can respond to you. I've gone through many situations, but time's up. So if you have a situation you think is too hard, I can tell you how to handle it. Now let me say one more thing too. Acha niseme kitu cha kumalizisha cha mwisho. What I talk about is handle my heart. Kile ambacho nimekizungumza ni jinsi ya kutunza moyo wangu. So that I'm not affected. Ili kwamba hauadhiriki. So that I have peace and joy. Ili kwamba uko na furaha na amani. But handle the problem is another thing. Lakini pia kushughulikia matatizo ni jambo lingine. For instance, as a pastor, kwa mfano kama mchungaji, if one member sins and says something negative to you, kama mshirika mmoja na tunadamu anazungumza neno kinyume na wewe, as a pastor, kama mchungaji, we want to learn not to be affected by his bad behavior and bad words. Ni lazima tujifundishe tujue jinsi ambavyo hatuwezi tukaadhirika na maneno ya watu. I stay peaceful. Unabaki kwa amani.
And then I'll ask God for wisdom how to handle the situation. Na sasa unamuomba Mungu hekima jinsi ya kushughulikia maneno haya. And then I can ask him, what do you want? Na sasa nitamuuliza kwa upole, unataka nini? Are you unhappy about? Ni nini ambacho kimekufanya ukakasirika? What can we do about it? Tunaweza kufanya nini kuhusu? And we can even ask, do you see there is anything wrong with how you handled it? Na pia unaweza kumuuliza, je, umeonekana kwamba kuna matatizo au makosa? So just handling the situation. Ili uweze kushughulikia hali yako. Now in a family, katika familia, sometimes some members of the family, it's hard for them to change. Wakati mwingine watu katika familia ni vigumu wao kubadilika. They always get angry. Wao watakasirishwa kila wakati. Then we have to decide. Ni lazima basi tuangalie na tukubali. Do we talk to them about the problem? Je, tunawazungumzia kuhusu matatizo? Or just let go? Ama tuache tu iende? There are some people who won't change in a whole lifetime. Kuna watu ambao hawawezi wakabadilika katika maisha yao. The only way you can handle it, yaani tu jinsi ya wewe kushughulikia jambo hilo, is learn not to be affected by him. Ni kujifundisha ili kwamba hao watu usiadhirike na hao watu. Even some people who are willing to change, ijapokuwa watu wengine wako tayari kubadilika, we have to do it in a gentle way. Ni lazima tufanye kwa njia ya upole. So these are two different things, how not to be affected by people. Basi hapa kuna vitu viwili ambavyo jinsi gani usiadhirike na watu. And second is, how can I handle the problem? Na ya pili ni je, naweza kushughulikia vipi tatizo hili? Now there is a big issue. Hilo ni tatizo kubwa. Today we mainly talk about how not to lose joy because of people. And the key is, tulikuwa tunazungumza kuhusu jinsi gani ambavyo usiweze kupoteza furaha na msingi ni, the key is don't eat garbage and give out and don't speak garbage. Ya kwamba basi usikule takataka na wewe pia peana mambo mazuri na usikubali kupokea takataka. Okay? Now it sounds very simple but it works. Inakaa rahisi lakini linafanya ukielewa kwenye mazoezi. Okay? Now anyone have any question about a situation that you find very difficult? And do you think you can start to do it? Then at home or wherever you are, that you learn to say, doesn't matter what it says, doesn't matter. Je, mambo haya unafikiria unaweza kuyaweka kwenye mazoezi ukifika kule nyumbani useme kwamba hutaki kuadhirika na maneno ya watu? Ndio. Okay? Now it takes time to learn to do it. Inachukua muda kujifundisha kufanya mambo haya. So learn from Joseph, David and Paul. Jifundishe kutoka kwa Yusufu, Daudi na Paulo. Okay? Now if you have a question you can ask me afterwards. Time's up. Kama una swali utakuja kunona shinafsi. Okay? So God bless you all. Mungu awabariki wote. Let's have a prayer, closing prayer. Hebu tukafunge na maombi. A closing prayer. Tunafunga kwa maombi. Dear Heavenly Father, we thank you. Baba wetu wa mbinguni tunakushukuru. Because you always love us. Kwa sababu umetupenda kila wakati. No matter what people do to us, haijalishi yale ambayo watu wanatutendea, you can protect us. Wewe waweza kutulinda. So we don't need to be afraid. Kwa hivyo sisi hatuna uoga. And we don't have to eat the garbage from people. Hatutaki tukule takataka kutoka kwa watu. We don't have to take the word seriously. Hatutaki kuchukulia haya maneno na uzito. And we can learn not to be affected by people. Na tunaweza kujifundisha jinsi gani tusiadhirike na watu. And we can have compassion on them. Na tunaweza kuwa na furaha kwao. And pray for them and bless them. Na tunawaombea na wabariki. And we can forgive them. Na tunaweza kuwasamehe. Please give us the motivation. Tunaomba ukatupe mchecheo. Because our lives are very precious. Kwa sababu maisha yetu ni ya thamani. So we want to keep our lives in a way pleasing to you. Tunataka tuweke maisha yetu kwenye njia inayokupendeza. If there is anyone we dislike now, kama kuna yeyote ambaye hatumpendi sasa, please help us at this point to begin to have compassion on that person. Hebu ukatusaidie kuanzia leo tukapate kumpenda. To bless the person, bariki mtu, to forgive the person, kumsamehe mtu huyo, and not to take the negative words, tusiachukue maneno ya kinyume. Help us to pray for this person many times, ukatusaidie tukaweze kuombea mtu huyu vipindi vingi, so that our hearts are set free, ili kwamba mioyo yetu ikawe na uhuru. Lord, help us. Bwana tusaidie. Give us the motivation. Ukatupe basi. In Jesus' name we pray. Yesu Kristo tunaomba. Amen. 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 Let me tell you, there are many times in my daily life I thought of someone and then God told me to handle it.
katika maisha yake kuna wakati mwingine ambao anaanza kuanza kufikiria watu ambao wamemchokoza na Mungu anamsaidia. And I kept praying until I totally forgive that person. Anaanza kuomba mpaka anajikuta amemsamehe mtu huyo. I want to forgive the person. Na anamsamehe mtu huyo. And not remind what they've done to me. Na anasahau yale yote ambayo wamemtendea. And then I always ask God to give me strength to always say good things to them and bless them. Sasa naomba Mungu ampe nguvu ili azungumze maneno mazuri kuwahusu watu hao. So I hope you handle your life like that all the time. Kwa hivyo ninaomba kwamba maisha yenu yote pia mkayafanye vivyo hivyo. Okay, God.